Nimeshinda hapa kuna pesa. So, on your lines. One max. Get set. That one again. Unajua siko ready. Wacha kwanza nji prepare. Sawa, basi rahisha kijana ungeji tayari shenye mbali. Wacha nji prepare kwa sawa, iko sawa sasa. Eh. Ah, mko tayari? Tuko tayari. Chai. Mko tayari ndio? Tuko tayari. We do keep quiet. Mko tayari nyinyi? Eh, tuko tayari. Sawa. One max. Na kijana wacha wasiwasi. Unajua kuna ndio mbeba kuniko na nalalamika. Sawa, mko sawa sasa. One max. Get set. Go. Jesus. Although tulijibamba eh kwani unaongelea bed si yetu ni 2x4x6 ni nini hiyo kitanda ilikuwa fiti sana wewe ilikuwa ya size gani 6x6 alafu kwani bed sheets kuna zile mablanket nilipewa na shoga yangu zipi zao eh. Na zilikuwa tupu sana kuliko zetu eh hadi kuliko zetu wewe unasifu manzone sifu hapo ndio kwenu hizo blanket manzone skiza manzone.